Kaunti ya Machakos wameharibu mashine 46 za michezo ya Kamari na pia Kunasa, katoni 62 za pombe haramu. Wacha nimpishe mwanahabari wetu Waraibu wasike na taarifa hii kwa kina na nyinginezo katika mseto wa kaunti. Hii ndo ilikuwa taswira. Mashine 46 za kucheza kamari kuteketezwa hadi kuwa jivu. Wakiongozwa na kamanda wa polisi wa kaunti ya Machakos, Patrick Labolia, na kamishna msaidizi wa kaunti hiyo, Judy Wanjiru, wakizungumza na wanahabari, wameeleza kuwa katika uvamizi huo katika kituo hicho cha kucheza kamari, walinasa katoni 62 za pombe haramu, huku wakiwakamata watu 17 wakinywa pombe hiyo haramu na mmiliki wa mashine hizo za kamari na kuwatia mbaroni. Wajute to tell the society the effects of this, the machines, the drugs, and then the all this illicit business going around. And then, the public now, please, you tell us where this illicit business is going on. Huku hayo ya kijiri, shirika la kukabili njaa la Action Against Hunger katika kaunti ya Pokot limetoa msaada wa miche ya maembe, mipapai na parachichi kwa wakulima wanaoishi maeneo kame ya Sigor na viunga vyake. Tuko na furaha leo kubwa kwa watu ya ICF na kakacha kwa kutuletea mbegu ya maembe, ndizi, na pia paipai na avocado. Kwingineko, huku mikakati ya kuhifadhi mazingira na tabia nchi ikiendelea kushika kasi nchini, huduma ya misitu ya Kenya imeweka mikakati inayolenga kuongeza eneo la misitu nchini. We have 152,000 hectares under plantation, and that's it's only 6% of the total area of 2.6 million hectares. Waraibu Wasike, Lookup TV.